Now, they say necessity is the mother of inventions. The fight against coronavirus has seen many young Kenyans come up with different ways to galvanize the fight. One such Kenyan is 22-year-old man from Tita Taveta. Now, the young man has come up with a contraption which actually works very well in ensuring his neighbors clean their hands without touching taps and soap dispensers. Naitwa Agustino Samanya kutoka Taveta, eneo la Lake Chala. Niko na project hapa ya automated handwash. Sababu kuu ya kuja na hii project ni kwamba niliona jinsi virusi hivi vya corona vinavyosambaa kwa wingi. Ndio maana nikaamua kuja nayo sababu nilikuwa naona mtu anapoenda kunawa mikono kwa hizi tapu za kawaida. Anapotoka kunawa mikono anaacha germs. Na hiyo mwingine anapokuja anabeba hizo germs bado anaenda nazo. Inatumia Arduino kwa hiyo kwa upande wa maji. Arduino kuna servo motor ambao kuna pia solenoid valve yenye na lock hiyo maji alafu kuna sensor yenye ambayo ina calibrate hiyo distance yenye unaiwekea ifanye kwa distance gani. Hii ni ya pili. Ile ya kwanza tulianza nayo ilikuwa ni just a prototype, ilikuwa 10 liters. So nipone me succeed. So nikaamua kutengeneza 50 liters. But for now naweza tengeneza hadi ya 10,000 liters and above. Hii sasa naenda nikidonate kila county nikiweka moja moja kulingana na uwezo huu nimeanza tu kutoa mbili, so for the time being tunaweza weka hata zaidi ya hii moja na kwa siku naweza tengeneza kama tano hivi. Alafu moto inatumia steamer, pia naweza tumia battery ama solar. The reason is why tumetumia steamer, hizo cost ya battery iko juu. Kwa jumla hiyo imetumia 15,000. Hiyo material yake tu kuja na hizo material kuja na ya.